katika mahakama ya Nakuru, serikali ama tuseme mahakama kuu iliweza kupitisha wana maumau waweze kupewa mashamba, sababu hata wakati huu wazazi wengi wetu wamekufa. Sasa wahawa unaona tukiwa nao hapa, hata ukiangalia wanajishikilia mikongojo, hata kutembea wanashindwa. Wengi sasa wamepata magonjwa sababu ya ile baridi ambayo ilikuwa inawapata wakiwa kule kichakani miaka hiyo yote saba, na sasa hata hawajapewa ridhaa ya ile miaka saba ambayo walifanyia serikali ya Kenya kazi. Hawa wazazi wengi wamekufa, wengi wanaumia, hata sasa hawana pesa za madawa. Hii mambo ya maumau ilipitishwa kotini 1994, na tangu wakati huu bado tunangojea. Tunawauliza ni kwa nini, ni nini inaendelea. Tunawaomba, tunawasihi, kwa sababu tumeshikwa na magonjwa. Wengine wazee, wengine hata hawatoki kwa vitanda na wanahitaji madawa. Na juu ya kuumia na shida hizo, wenye walikuwa wanapigwa, wameshikwa na magonjwa, ndio tunawaomba tu, tunawasihi serikali yetu, mtuonee huruma. Akuaje wale waliopigania 1952 wamesauriwa nje? Mashamba hayo yote yako, na yako hapa Nakuru, mahakamani hapa Nakuru. Mara tunaambiwa kuna kesi zingine ziko Nairobi, mara tunaambiwa zingine Kiambu, zingine sijui Nyeri, sijui zingine Britain. Hawa ni wanasiasa, wanajaribu kupotosha kila kitu inayohusiana na wale wapiganiaji wa uhuru wa taifa letu la Kenya.